Kwanza kabisa, mimi sita choka kurudisha shukrani kwa watu wa Isiolo kwa ile kura walinipatia na ile effort wamemake kuhakikisha nimeingia kwa kiti. Na wakati walifanya hiyo uamuzi, watu wa Isiolo walikuwa nataka mabadiliko sana. Walikuwa nataka mabadiliko ya watu kufanya kazi na kupunguza mambo ya kuongea sana. Na mimi tangu niingia kwa ofisi, nafikiri hii ni mara ya kwanza hata nimejileta kwa radio, kwa sababu wakati hiyo watu walionyesha wazi ya kwamba ile kitu wanahitaji ni maendeleo na kazi, na si mambo kuongea ongea kila siku kwa radio ama kwa baraza ama vita. Na nashukuru kwa sababu watu wa Isiolo, wale wengi walinipatia kura. Hata hawakuwa watu wa jamii yangu vile. Wengi ilikuwa watu ambaye mimi si ya jamii yangu. Na hiyo inaonyesha ya kwamba Isiolo, hata kama siasa ilikuwa tofauti wakati ile, bado kuna ile mapenzi watu wako nayo. Wanataka tushikane, wanataka tuendelee kupendana na tusionyeshane chuki hata kidogo. Kwa sababu mimi kura nyingi nilipata kutoka nje ya jamii yangu. Hata jamii yangu ilinipigia ndio. Lakini wale wengi walinipigia ni nje ya jamii yangu. Na hiyo jambo ilinionyesha ya kwamba mimi nikitimiza mambo ya amani, nikitimiza mambo ya jamii kukaa pamoja, nikitimiza mambo ya jamii kupendana, nitakuwa nimetimiza wishes ya watu wa Isiolo across the board. Kwa sababu hiyo ndio wish ya watu wa Isiolo. Kwa sababu hiyo county tunaishi jamii zote. Tuko na ndugu zetu wa Turkana, tuko na ndugu zetu wa Meru, tuko na ndugu zetu Samburu, tuko na jamii yangu ya Waborana, tuko na ndugu zetu Sakuye, tuko na Wakikuyu pale, tuko na Wasomali pale. Na ukiangalia kila mtu amezaliwa pale. Hakuna mtu ametoka nje. Kwa hivyo hiyo inamaanisha sisi ni jamii moja. Na pia hata kama siasa saa zingine inaenda vibaya, inatuonyesha tofauti. Ile jukumu tuko nayo kama viongozi ni kuhakikisha tunaweka jamii pamoja. Na tunawapatia services the same. Na tuna advance ile agenda ambaye haileti jamii, haileti chuki kati ya jamii. Being elected on that platform, mimi niko very conscious. Kwa ile kazi nafanya yote nahakikisha kila jamii imefaidika. Nahakikisha hakuna discrimination. Na pia nahakikisha ile mambo naongea si mambo yenye inafanya jamii watengane. Basi ni ile jambo inaleta jamii pamoja. So with that in my mind, sasa nakuleta kwa ile maendeleo nimefanya. Bila kubagua, bila kusema huu ni jamii fulani na huu ni wa jamii fulani. Nitaanza na ile shida tulipata wakati tuliingia kwa kiti. Kwa viti tulipata watu kama wako kwa ukame mbaya sana. Na baada hiyo ukame pia tukaingia kwa mambo ya drought, yaani kwa mambo ya flood. Bila unajua ofisi yangu haina allocation yoyote ya kushughulikia hiyo maneno. Lakini kama kiongozi, watu wa Isiolo wamenipatia kifunguo ya kuenda kuomba in their name. Mimi wakati ya hiyo drought, ile muda wakati tulitoka kwa election tukaingia kwa ofisi na hii ya juzi ya flag, nimefanya juhudi kusimama na watu wa Isiolo. Wakati wa drought ya hapo mbeleni, barua yangu kila siku ilikuwa inaenda kwa ofisi ya Asal.
kuomba chakula iende kwa watu wa Isiolo bila kubagua. Nimesukuma chakula tukishirikiana na county commissioner wetu. Nimesukuma chakula ya serikali ikaenda kwa jamii zote za Isiolo zote, na nikisema zote niko na mabarua kwa files ya kuonyesha ya kwamba hiyo kazi kweli nilishirikiana na county commissioner na nikasukuma national government hapa kuhakikisha chakula imefika. Pia kwa kuna wale sio mashirika ya serikali na wanasaidia wakati kama hiyo. Usaidizi ya mwisho ilikuwa juzi wakati Ramadhani kiendelea. Ile msaada niliomba kutoka Child Welfare Society. Ilienda Burat, ilienda Oldonyiro, ilienda Chari, ilienda Sericho, ilienda Kina, ilienda Bulapesa, ilienda Wabera. Yani hakuna mahali uwezi taja footprint yangu ya mambo ya usaidizi kwa jamii wakati ya njaa na wakati ya shida ya maji. Uwezi sema ijawafikia. Hiyo yote ni juhudi nimefanya bila kuwa na allocation yoyote. Tukitoka hapo Adesh, nataka tuende kwa mambo ya education. Ile unavyojua mimi passion yangu iko kwa education, maybe because I'm a trained teacher, that is why. Mimi nimetrainwa kama mwalimu, hakuna mambo ya ualimu sielewi. Nimekuwa assistant minister wa education, hakuna mambo ya sector ya education sielewi. Kwa hivyo mimi katika shughuli yangu ya kila siku, hakuna siku inaisha kabla sijashughulikia mambo ya elimu county ya Isiolo. Kila siku naamka kutatua shida fulani. Either naenda kwa Ministry of Education, ama naenda TSC, ama naenda kwa shirika ambaye inashughulika na mambo ya elimu. Hii safari ya kuanza kusaidia sekta ya elimu sijaanza leo, nilianza wakati nilikuwa CAS wa education. Upande ya Isiolo County ilikuwa katika hali mbaya sana hapo mbeleni. Na hakuna mtu hata amewahi shughulika nayo. By the year 2022, Isiolo County ilipeleka watoto 97 peke yake university, county mzima. Hiyo ni jambo ya kushtua mtu sana, lakini hakuna mtu ashaitaja. Hakuna mtu amewahi uliza shida iko wapi. Hiyo county ilisonga kutoka watoto 97 to watoto 274 kwenda university. Hiyo ndio zaidi mara mbili imeongezeka. 2022 nilikwambia tumepeleka 97 peke yake. Yeah. 2023. Walienda watoto 274. Unaona vile imeruka? Ndio. Hiyo ni kwa sababu ya juhudi ambayo inafanywa na wazazi na walimu na wengine wetu ambaye tumejitolea katika sekta ya education kwa sababu tunajua dhamana ya elimu. Wakati nilikuwa CAS Adesh, nilipata sekta yetu ya elimu upande ya Isiolo County. Kuna kitu inaitwa quality assurance officers na kuna kitu inaitwa chief education, kutembea kwa mashule kuangalia kama masomo inafanyika. Because kama unatuma for example mkulima kwa shamba, na hakuna mtu kwenda kuangalia kama kweli alilima, alipalilia, alilima, hakuna mtu anaangalia. Kuna maendeleo hapo kweli? Hakuna. Education sector yetu ilikuwa hivyo. Walimu walikuwa wanafunza, but hakuna mtu wa kutembelea mashule kuangalia changamoto ile iko kama kweli curriculum inakuwa implemented ama watu wamekaa tu bila kufanya kazi. Mimi nikiwa kazi nilienda kwa minister yangu wakati ule, Professor Magoha, Mungu amrehemu,
Nikamwambia profesa, mimi kuna kitu moja tu naomba unifanyie. Najua ni kazi ngumu sana, lakini unifanyie tu kwa sababu nimetoka kwa hii county na singependa kutoka kwa hii ministry kama sijabadilisha mambo katika education sector. Nilimwambia nipatie tu ruhusa. Nitoe walimu wetu locals kwa madarasa. Niwatoe TSC wakuje upande ya ministry na tuwapatie ofisi ya Chief Education Officers na Quality Assurance. Wapostiwe Isiolo County. Na nilimwambia sitaki watu wa county nyingine. Kama ni Meru acha akue wa Isiolo. Kama ni Msamburu acha akue wa Isiolo. Nipatie tuwe ruhusa niwabadilishe, niwafanyie transfer of service. Kwa sababu saa zingine unapatia kazi watu wa outside Isiolo. Wakishapata barua wanatafuta transfer wanaondoka. Hiyo ndio ilikuwa changamoto. Nikaambia profesa nikubalie tu. Wacha wakue locals. Na nikatoa zaidi ya walimu 13 kwa madarasa. Meru akiwa, Msamburu akiwa, Turkana akiwa, Borana akiwa. Nikafanyia wa transfer of service. Wakapewa barua immediately, wakapostiwa kona yote ya Isiolo, all the locations wakapostiwa. Kama quality assurance officers na kama education officers. Wakati hiyo ndio safari ya kuhakikisha kweli watoto wetu wanasomeshwa ilianza. Na hiyo safari sijawahi kuacha mpaka wa leo. Baada ya hapo nilienda kwa walimu ambaye wako kwa madarasa wanafunza. Nilipata walimu wetu wamekuwa demoralized, wamekaa job group moja, hakuna mtu anashona. Jua hiyo inamaanisha nini? Mwalimu wa mfunzi kama amefurahia. Mimi hadi leo nimekuwa nikisukuma TSC kuhakikisha every time wanafanya promotion ya walimu, walimu wa Isiolo County wamekuwa considered ya kutosha. Si wale moja moja mbili mbili. Vile tunaongea Adesh, zaidi ya walimu 300 wamekuwa promoted. Na hiyo inanifurahisha kwa sababu mwalimu akifurahi, mtoto pia mwenye anafunzwa amefurahi. Tukitoka hapo, challenge kubwa katika performance yetu ya education ni kwa sababu watoto wetu hawasomi. Wana lack the reading culture ile inahitajika mtoto kukaa chini kusoma. Mtoto kukaa chini kufanya revision. Na hiyo ni kwa sababu ya two things. Moja, hana reading materials. Ya pili, ile culture ya mtoto kusoma hakuna. Mimi niliembark on promoting hiyo culture na kuhakikisha shule zetu ziko na vitabu na library yetu iko na vitabu. Adesh, leo ukienda hiyo library ya Isiolo, unaweza sema labda library inajaa, hakuna space, watoto wanaongojeana, but huwezi sema hawana vitabu. Hizo vitabu haijatoka kwa ministry, hizo vitabu nimeomba kwa shirika zingine wakaninunulia pesa mingi. Pesa mingi sana nikaweka hapo. Leo hii kama mtoto wako anataka kufanya revision na anataka kusoma, vitabu yote iko pale kwa hiyo library. Ile changamoto tu saa hii iko ni kuexpand hiyo library. Na hiyo kwa sababu library sasa imerudishwa kwa county government, imetolewa kwa national. Mimi najua kutakuwa na mpango kutoka county ya kuhakikisha imepanuliwa. Hiyo mambo ya library sijaachia hapo. Nilipeleka paka kwa shule. Saa hii two schools. Ulampia primary na Mwangaza primary. Kupitia effort yangu ya kushirikiana na Kenya National Library. Wanapata usaidizi ya kuwekewa library kwa shule. So hiyo yote ni juhudi nimetoa kwa sekta ya elimu. Tukitoka hapo, Adesh, mimi wakati nilikuwa kazi nilitembea kwa mashule nikaona maajabu.
kuna shule unaingia unapata watoto hata hawakalii desk na hawakalii chair, wamekaa chini. Mhm. Na ukiangalia hizo mashule, most of it wazazi ni wale watoto, wale watoto ya wazazi hao watoto wengi ni wale maskini, hata hawezi kuwanunulia. Mhm. Hata mwalimu mkuu akisema kila mtu akuje na pesa anunuliwe desk na chair, mzazi hana hiyo pesa. Mhm. Wakati niliingia kwa ofisi, mhm, ile pesa ya NGAF, mhm, na unajua hata pesa ya NGAF, mhm, tumepata tu financial ya moja, hii bado hata haijanifikia ya pili. Sasa zingine watu wanaona umepata pesa yote, ni kazi ya ujafanya. Mhm. So far ile pesa imetufikia na tuka invest milioni 14 peke yake ya mwaka moja. Ya 2022? 2023. Okay. Unaona? Mhm. Milioni ngapi? Hiyo pesa 6 million nilitumia kwa kununua desk na chairs. Mhm. 1000 mm-hmm. na 100 na nikahakikisha every ward. Mhm. Every ward ile shule ambaye ina host watoto wengi kutoka familia maskini, mm-hmm. wamepata. Mhm. Hiyo inamaanisha mm-hmm. shule 10 moja kutoka kila ward imepata. Mhm. Na nikaongeza shule kama 2 ambaye ilikuwa in a very desperate situation. Mhm. So nusu ya pesa yangu ya kwanza ya NGAF ilienda kwa mambo gani? Ya masomo. Mambo ya desk na chairs. Mhm, ulinunua na hizo vitu. Nilinunua na hizo vitu. Aha. Haya. Wakati junior secondary school ilianzishwa, mm-hmm. kulikuwa na changamoto kubwa sana. Mm-hmm. Na hiyo changamoto mpaka saa hii iko. Mhm. Mhm. Nikaenda ya Ramadhan. Mhm. Na nikapitia ingine hapo. Mm-hmm. Wananililia, wananiambia wako na challenge ya lab. Mhm. So challenge ni mingi kwa sababu serikali pia itaweza kufanya mambo mingi ile inatakikana kufanya. Mhm. Kwa sababu hiyo kitu iliintroduziwa tu hivi na ika implementation ikafanywa haraka haraka, so hakuna nafasi ya kuweka facilities ile inatakikana yote. Mhm. Changamoto moja ambayo ilinifikia kutoka walimu ilikuwa mambo ya textbooks ya junior secondary schools. Mhm. Hiyo ujumbe nilipeleka bunge, nikaongea, nikauliza minister. Wiki moja baadaye, mm-hmm. shule zote za Isiolo zikapelekewa textbooks za junior secondary schools. Mm-hmm. Tukitoka hapo, mm-hmm. mambo ya wasichana na kuhakikisha wamebaki kwa shule, hakuna kutoka kwa sababu maybe kwa mwezi siku tatu naenda nyumbani, mm-hmm. siku tatu wasomi wenzao wanasoma, mm-hmm. wengine hata baada siku tatu warudi. Mm-hmm. Wengine hata wanakuwa ashamed kwa shule kwa sababu ya hiyo natural process, mm-hmm. kwa sababu hawana vifaa ya kutumia. Mm-hmm. Mimi tangu niingie kwa hii kitu nilijatupia pesa, mm-hmm. nilikuwa naomba, mm-hmm. nilikuwa natoa pesa yangu, mm-hmm. kuhakikisha wasichana wetu hawapati shida kwa sababu ya sanitary pads. So, wanajua hiyo iliharibiwa na maji. Wachana hii flood ya juzi, kabla hiyo sikuna flood zingine ilitendeka. Mm-hmm. Na town ya Iresaboru ilibidi ihamishwe. Mhm. Hiyo town ilihama na shule mbili kavunjika. Mhm. Shule ya Malkamansa, mm-hmm. primary, mhm. na shule ya Iresaboru primary. Mhm. Hao watoto walibaki nje, hawakuwa na mahali ya kusomea. Mhm. Walikuwa on the verge of dropping out of school. Can you imagine shule mbili yote watoto wa drop out of school? Mhm. Ilikuwa very sad situation. Mhm. Mimi sina pesa ya kujenga madarasa. Mhm. Na tungeacha watoto hivyo wangetoka kwa shule, kama ni wasichana waende waoneke, mambo ya masomo isaulike kabisa, isaulike kabisa kabisa. Mhm.
hiyo population ipotee. Mimi badala ni kae tu hivyo kwa sababu sina pesa ya kujenga darasa, ilibidi nikuwe creative. Nilifanya nini? Nilienda kwa akanipatia mabati 2,000. Elfu moja ikajenga classroom 12 kwa shule moja, 1,000 ikajenga classroom 12 kwa hii shule ingine. Mahali walimu wanakaa ikajengwa, jikoni ikajengwa, choo ikajengwa. Watoto wakarudi kwa shule. Hiyo ni a whole generation wangepotea kabisa. Yeresaboru na Malkamansa, shule the two primary schools wako nayo. Na hiyo ni mambo hata ukipiga simu huko Yeresaboru utaelezewa. Tukitoka hapo Wadesh, mambo ya bazari ya ofisi yangu. Hii pesa ni kidogo sana. Hata saa zingine nasikia aibu kuongea about bazari ambayo inapeanwa na ofisi yangu. Kwa sababu kwa mwaka ni 2,400,000. Sero county mzima, the whole county kwa mwaka 2,000,000 na 400, 2.4. Hiyo pesa nimeangalia hivi nikaona kupatia watu hata itoshi. It's a drop in the ocean. So mimi nimekuwa nikiangalia ile desperate cases, ile cases ambaye saa zingine inakuja kwa social media inafanya watu wanashtuka. Kama case kwa mfano msichana mwingine Isologas alikuja akalia akisema anachoma vitabu kwa sababu ame give up in life, hakuna mtu anamlipia fees. Ile cases kama hiyo. Aya, mwingine nilitumiwa picha, yani mimi na receive cases desperate ambaye nashughulikia. Lakini kuna wengine wanataka kufanya siasa wakisema mimi labda na sipeani hiyo bazari. Hiyo bazari hakuna mtu mwenye najua napatia. Yote napatia watu wa Isiolo, watu ambaye siwajui. Hata ukinielezea ni kina nani, I don't know them. Wengine na wanapewa na walimu, wengine wanapewa na raia kwa sababu ya kesi yao ambaye ni mbaya. Na ile inabaki tunahakikisha imeenda kwa kila ward. Hata kama ni form 5 imeenda hivyo. Tukitoka hapo Adesh, hiyo county the only national school we have ni Isologas na ni ya wasichana. Mimi niliona hii shule tukiinua kwa sababu iko kwa lami. Kwa sababu iko kwa lami, itapatia watoto wetu exposure vizuri. Na kwa sababu iko na status ya national school, niliona ni vyema tushirikiane na viongozi wengine. Tuone vile tutainua facilities ya hiyo shule ikae kama ya national school. Kwa sababu national school kuna standard yenye inafaa kuwekwa. Na kupitia effort ya viongozi wenzangu, Mheshimiwa Samal, na gavana wetu, na ofisi yangu, na Ministry of Education, hiyo shule leo iko na resources ambaye ita uplift facilities yake ifike standard ya national school kwa sababu ya ile arambe tuliwafanyia ambaye Rigiji alikuwa chief guest. Tukitoka hapo Adesh, kwa hii 14 million nenye nimepata so far, hii shule nimewanunulia generator. Ndio wakati stima inapotea, wasichana wetu wako safe na waezaendelea na masomo. Hiyo generator I think in the next 2 weeks wana commission and I will be there because itakuwa siku ya prize giving day yao. Wameniambia wangetaka sana mimi nikuwe hapo na pia ni commission hiyo generator. Generator ambaye wakati yoyote inahakikisha watoto wetu wa Isologas hawakosi power. Kwa sababu niliambiwa saa zingine hawa sana stima inapotea, hata security yao inakuwa at risk. Aya, tukitoka hapo Adesh, still under education. Kuna ofisi inaitwa KUPS, sijui kama umesikia. KUPS ya university ya. Ambaye inafanya watoto wa university, ina place watoto wa university, ina place watoto wa colleges, ina place watoto wa polytechnics. Inaitwa KUPS, zamani ilikuwa inaitwa JAB.
hawezi pata admission to university, to college or to any tertiary any TVET kama hujaplesiwa na hii ofisi. Na Iselo County ilikuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu hii ofisi haikuwa. I'm the one who requested, nikasukuma hao watu, nikawaambia hata kama hamuna ofisi yenu ya kando, leteni mtu kwa Huduma Center. Na saa hii tuko na mfanyakazi wa KUPS ambaye anakaa Huduma Center. Anashughulikia issue zote ya vijana wetu wale wanataka kujoin university ama colleges. So hiyo ndio ile mambo nileza kufanya under education. Na nyingine nyingi. Na nyingine nyingi. Ambaye siwezi sema nikamaliza. Kwa sababu mimi passion yangu iko kwa education. Nimependa sana masomo ilinuke hiyo sekta. Tupeleke watoto wengi zaidi university. Isiolo tuache kupata tu madiz na ma, na C's. Nataka tupate grade mzuri mzuri ambaye inasukuma watoto wengi kwa university. Kwa hivyo hata kama sina resources kama WIMEREF ya kuinvest in education, niko na ujuzi na nitaendelea kufanya ile naweza. Tukitoka hapo Adesh, tukuje kwa mambo ya women and youth empowerment. Unajua mara nyingi watu wanauliza bona tupati hema, bona tupati mtungi ya gas. Mimi approach yangu kidogo ni tofauti. Kutakuwa maybe na wakati group fulani wakiinsist usitupatie pesa cash, wewe tununulie hema ama wewe tununulie gas, nitawafanyia. But mimi niliona si jukumu yangu kuamulia ku decide for kina mama ni nini wanataka. Niliona ni vyema niwapatie pesa. Kama wanataka kununua hiyo hema, kama wanataka kununua hiyo mtungi, waende wajinunulie. Wajinunulie. So wakati nyingi watu wanasema atuoni hema. Ni kweli amuoni hema, lakini kuna pesa kwa mfuko ya kina mama ambaye nimewapatia. The first year, kwa sababu ya second year bado haijaingia, the first year nimepatia kikundi 24, kila kikundi shilingi 1,000. Elfu mia moja, sorry. Elfu mia moja. Kila kikundi shilingi ngapi? 1,100. 1,100. Hiyo ni moja. Ya pili Adesh, hii pesa kupiledi kidogo kwa sababu pesa inapeanwa according to number of constituencies. Na Isiolo County tukula constituency mbili peke yake. Mimi niliona afadhali to devise another way ya kuhakikisha wamama wamepata pesa. Kwa sababu hata nikitegemea hii pesa ya NGAF peke yake, in the next 5 years, hata sitakuwa nimefikia wamama 100. Sasa kikundi ya wamama 100 kama uwezi wafikia kwa miaka 5, sasa hiyo pesa ni kidogo sana. Nikaona wacha sasa nikuwe innovative hata hapa. Tukaona tushirikiane na viongozi wenzangu. Na nikisema viongozi wenzangu, of course, si kila mtu anakubaliana na maono yako. Ama si kila mtu anataka kuwa team player. Mheshimiwa Saman, Gavana Guyo, tulikuja pamoja, tukasema mama yetu, the only way tunaweza wafikia wote, the only way wanaweza pata pesa kwa kikundi yao, ni sisi tukileta ile resources tuko nayo kwa kikapu moja. Kupitia Arambe. Kama tumealika marafiki kutoka national government na sehemu zingine pia. Alafu pia ile pesa imekuwa set aside na na county ya ile kusaidia wamama na vijana pia iwekwe kwa hiyo kikapu. Wakati tulikubaliana last year tukafanya harambe ya wodi ngapi? Mbili. Wodi moja ilikuwa Garmara, wodi ingine ilikuwa Burat. Wewe uliona ile pesa tulichangisha hapo. Garmara ilipata milioni 17, Burat ikapata milioni 35. Adeshi yo pesa wa mama walirudi kwa kikundi, wakadawa, hakuna kikundi imepata
chini ya shilingi elfu miamoja. Mm-hmm. Yani vikundi nyingi, mm-hmm, kwa sababu Garmara walikuwa kama 190, mm-hmm, Burati ilikuwa like 200 and something. Mm-hmm. Na unajua elfu miamoja ikikuja kwa kikundi ya wamama, mm-hmm, labda hiyo kikundi iko na wamama kama 10 ama 15, mm-hmm, hiyo pesa ikiingia kwa mkono wa kina mama si kidogo, kwa sababu inaenda ina boost ile saving yao. Unajua wamama wana save alafu wanakopeshana. Kama kikundi moja kwa mfano, saving yao ilikuwa shilingi 1100, kupitia hiyo harambee wamepata shilingi 1100 ingine. Sasa saving yao inakuja ingapi? 1200. Na hapo ndio wamama wanaomba, wanakopa, alafu wanarudisha. Kwa sababu wengi hao mama hata wajai ingia kwa bank, hawana confidence ya kuenda kuomba hata shilingi 10,000. Na wajai 10,000 labda mama anataka kulipa fees ya mtoto ambaye amefukuzwa. Labda anataka kununua chakula kwa nyumba. Labda amepata msiba ambaye hapo anatarajia, anataka kusaidika. Hawa ni wale wa mama wa chini ambaye hawezi ingia kwa bank hata kufungua account, hata kuomba mkopo, hata kufungua account. Kwa hivyo kama kikundi wakiwa na hiyo sanduku yao hapo kwa kijiji, wanaweka pesa yao pamoja, wana save alafu wanakopeshana, inamaanisha a lot for those women. Na mpango yetu, hatukuwa tuachia kwa hiyo ward, hatukuwa tuachia hapo. Bado tuko na mpango ya kuhakikisha by the time ya katano imeisha, kila ward, kila ward ya tuko na 10. Kila ward tumefanyia hiyo harambee, kila ward tumefanyia wamama training, kila ward wamama wameingia kwa kikundi, wameanza kusave pesa yao. Kila ward, kila mama ako na sanduku yake ambaye wana save pesa na wanakopeshana. Tukitoka hapo, tukuje kwa mambo ya vijana. Youth empowerment. Apart from mambo ya masomo, kama kuwasukuma kwa technical and vocational training colleges, bila unajua tuko na changamoto kubwa sana sehemu ya mambo ya drug and substance abuse Isiolo County. Na for many years, watu Isiolo wameishi kuwa na NAGAA hapo, lakini hawajai paka. Wakati His Excellency the President William Samoei Ruto alikuja Isiolo, na wakati deputy wake Rigiji walikuja Isiolo, mambo yenye niliomba ambaye nilirudia kama mara tatu, ilikuwa hiyo NAGAA. Na mara ya mwisho Rigiji akasimama hapo akasema, nitahakikisha NAGAA imefika wapi? Isiolo. Kwa saa hii vile tunaongea, NAGAA imefika, wameanza programu yao ya kueducate vijana wetu, kuwaelezea mambo ambaye, madhara ambaye drug iko nayo, ukiabuse drug mali na kupeleka, vile ambaye watazuia, wasiingie kwa hiyo trap. Hiyo safari sasa imeanza, ofisi yao iko karibu na ofisi ya county commissioner. Najua waja employee staff, wame second staff kutoka national, but kesho wakisema wana employee staff pale, wale watafaidika wa kwanza ni vijana wa Isiolo. Na hiyo program inawasaidia. Ile sekta ingine ambayo vijana wetu wamekuwa kwa wingi na wanatafuta riziki yao ya kila siku ni sekta ya bodaboda. Na sekta ya bodaboda mara nyingi tunasema tunataka bodaboda yetu wafanye kazi kwa nidhamu, in a professional way, wakue na ofisi, wakue na leadership, mambo yao iende kama sekta yote tu ambaye ni a profession. In a professional way. Mimi wakati niliingia kwa hiyo ofisi, vijana wa bodaboda walikuja wakaniambia, Mama County, sisi ofisi yetu atuna uwezo wa kujilipia rent. From juu ningependa hiyo sekta pia ikue revolutionized, ikae kama sekta ambaye iko na heshima.
So vijana wetu wakati wakuanza kufanya mkutano yao kama bodaboda wako na ofisi mahali wanakaa wanafanya nini? Mm-hmm. Mkutano yao. Si mambo kwa kukaa kwa barabara. Mm-hmm. Na pia vile nimekaza hapo mbeleni naendelea kuwasukuma kwa mambo ya kuenda kusoma skills. Mm-hmm. Juzi ulisikia gavana akisema TVET yetu mm-hmm. enrollment imepanda. Mhm. Na unajua hii TVET imekuwa hapo miaka nyingi sana, iko inatumika. Mhm. Enrollment inapanda, hiyo ni jambo mzuri sana kwa sababu vijana wetu badala wakae wakisema hawana kazi, sasa wanaenda kujifunza ujuzi ambaye itawafanya wajiandikishe kazi wenyewe. Mhm. Na hiyo ni jambo ambaye kila siku tuna ofisi yangu pia inazidi na kuambia vijana, mm-hmm. endeni kwa TVET. Mhm. Kama shida ni fees, county iko tayari kuwalipia. Mm-hmm. Ofisi yangu iko tayari kulipia wale wachache naweza. Mm-hmm. Wengi pia wanaweza jilipia kwa sababu fees ambayo wanaitisha hata si mingi, ni kidogo sana. Mm-hmm. So hiyo ni mambo ambaye naendelea kufanya na vijana na nitaendelea kufanya zaidi. Mm-hmm. Ni kidogo kwa education, kwa mambo ya women and youth empowerment Kadesh. Mm-hmm. Ningependa kuenda kwa mambo ya security na mambo ya ishi mm-hmm. isiolo. Mm-hmm. Ningependa kuambia Adesh kabla ya sisi kuongea kuingia kwa ofisi. Mm-hmm. Security ya isiolo ilikuwa hali mbaya sana. Mm-hmm. Hali mbaya sana ambaye watu hata hawezi peleka mali yao malishoni. Aha. Sehemu nyingi watu walikuwa wamehama kwa sababu mm-hmm. ya vita. Mhm. Sasa hiyo mambo imebadilika. Taswira sasa hii ni tofauti. Mhm. Tuko na peace mm-hmm. na tumeshirikiana vizuri na jamii ambayo ni neighbors wetu. Hakuna mambo ya cheche ya maneno ya kugonganisha jamii. Mhm. Ya kukiliza hiyo mambo yote kwa sababu hiyo ndo ile mambo huwa inaleta shida wakati nyingi. Aha. Bila unajua security kupitia sub counties administrative units kama location na sub locations. Mm-hmm. Mimi wakati nilikuwa CIS education Adesh, nilianza safari ya kuanza kuomba serikali watupatie sub counties. Mm-hmm. Na hiyo safari nilikuwa nimeanza wakati nilipeleka wakati hiyo PS Kibicho Mercy. Na nilipeleka Mercy siku hiyo deliberately. Mm-hmm. I had an agenda. Mm-hmm. Agenda ilikuwa afanye tu hiyo harambe ya shule ya wasichana. Mm-hmm. Nilikuwa nataka kumuonyesha pia vile sehemu zetu zinakaa, vile ziko mbali na each other na vile zinahitaji nini. Kuwa na more administrative unit mm-hmm. ndio watu waweze kupata services ya serikali mm-hmm. ndio pia security ianze kufikia watu kupitia hizo administrative units mm-hmm. na wakati nilimpeleka huko mm-hmm. sikumpeleka kwa sababu nilikuwa nataka sub county ya Cherap peke yake. I also had Oldonyiro and Sericho in mind mm-hmm. But unajua uwezi omba kila kitu at once. Yeah. Lazima ukue mjanja vile unaomba. Mhm. Tulienda na yeye huko but Mheshimiwa Lemantile nikamwambia ninyi tengenezeni ile memorandum yenu ya kuomba ya Oldonyiro mlipate mm-hmm. Mercy. Mm-hmm. Na nitawapatia nafasi mupresent mbele yake. Mhm. So in Mercy personally nikamwambia we need a number of sub counties. Mhm. Moja ni mahali umekuja kufanya harambee. Mhm. Na ingine ni ndugu zetu kutoka Oldonyiro wako hapa ndio hao wasikize. Mhm. Na nikamwambia mm-hmm. kuna ingine imebaki ambaye saa hii wenyeji wako hapa lakini inaitwa Sericho. Mhm. Baada ya hiyo pia nikamwambia PS tunaomba utupatie NPR mm-hmm. kwa sababu majirani wetu wote wamepewa, sisi tu ndio tumenyimwa. Mhm.
na wakati hiyo Adeshi mimi sikuwa nimechaguliwa. Mm-hmm. Kuna wale walichaguliwa wako kwa viti. Mm-hmm. Lakini hiyo haikuwa priority yao. Priority yao ilikuwa kwa mambo ya vita. Mm-hmm. Hakuna mtu amewahi fikiria kuenda kwa PS ama kwa serikali kuu kuomba sub county. Mm-hmm. Wacha vile wakati kampeni nikaribia watu walijipea shughuli na hiyo. Mm-hmm. But it was purely my initiative. All the three sub counties happened because of my effort and intervention. Na mimi kutumia relationship yangu na wakuu wa serikali wakati nilikuwa CS education kusukuma paka itakuwa gazetted. Mm-hmm. Lakini kuna wale waliona ni mira kwa ya enye imehappen sasa wanaweza afanya nayo siasa. Mm-hmm. Siku hiyo PS Kibicho alitangaza subcounty ya Cherab hapo. Mm-hmm. Akapatia feedback akina mheshimiwa Lemantile akawaambia nyinyi yenu pia next. Mm-hmm. Na Sericho akaniambia Mumina undertake documentation. Na unajua how I did that documentation. Kuna wale wajui kwa sababu walienda visit moja tu State House. Mm-hmm. Wakaambiwa kuna sub county ya Sericho na ya Oldonyo. Wakafikiria ni wao ndio wamefanya hiyo kazi. Mm-hmm. Nikishirikiana na professionals wa Sericho. Mm-hmm. Wakiongezwa na a very credible man anaitwa Muhat Shekamu. Mm-hmm. Tulijificha wanasiasa ndio wasituharibie, tukafanya documentation yote chini tukamaliza nikapeleka kwa ofisi ya OP. Mm-hmm. Na tukianza na Cherab ikagazetiwa. Mm-hmm. Baadaye Sericho na Oldonyo ikakuwa gazetted. Mm-hmm. So it was the work I did when I was CS, and mm-hmm. I had a vision when I did it. Mm-hmm. I had a vision because hizi kaunti tusipogawa hivyo. Mm-hmm. mambo ya security inakuwa ngumu sana ku address. Mm-hmm. Mambo ya kupeleka service kwa raia. Mm-hmm. Especially sehemu ya mbali kama hiyo, kama Oldonyo, kama Sericho, kama Cherab, ingekuwa ngumu. Mm-hmm. Na baada ya hapo kama tumeingia kwa uongozi. Mm-hmm. Tukishirikiana na viongozi wenzangu, tukiongozwa na gavana wetu. Mm-hmm. Ambaye alisukuma Profesa Kindiki. Mm-hmm. Kupanga ratiba ya ku launch the three sub counties. Mm-hmm. Ametupangia schedule. Mm-hmm. Amesha launch ya Cherab. Mm-hmm. Next anataka ku launch Oldonyo. Mm-hmm. Na nashukuru gavana kwa sababu aliweza kutusaidia sana kwa hiyo mambo. Mm-hmm. Kama tumeshirikiana na mheshimiwa Samal pia. Mm-hmm. Unaona Cherab imelaunchiwa. Mm-hmm. Sasa hii watu Cherab wanapata manufaa. Mm-hmm. Sasa sisi ya serikali yote iko karibu na wao. Mm-hmm. Juzi wakati watoto waliandikwa KWS. For the first time ever watu wa Cherab walikuwa na line yao ya kuandikwa kazi kando. Mm-hmm. Yote ni kazi inafanyika wakati viongozi wameshirikiana. Mm-hmm. Wakati viongozi wanasikizana. Mm-hmm. Wakati ile kabla yetu haingefanyika kwa sababu viongozi walikuwa napigana vita badala ya kushirikiana kutafutia raia huduma. Mm-hmm. And in the next 2 or 3 weeks. Mm-hmm. Tutakuwa na date ya Oldonyo. Aha. Na ya Sericho. Mm-hmm. Na tukienda Oldonyo tutashughulikia pia mambo ya economic empowerment ya wamama. Mhm. Vile vile tukienda Sericho ili PS Kibicho wakati hiyo alituahidi. Mm-hmm. Aliniahidi NPR kama 60 na hiyo imeshapeanwa. Mhm. Baada ya hapo, baada ya kuingia kwa ofisi. Mhm. Tukiongozwa na gavana wetu tulifuatilia tena tukapewa another 350. Mhm. Na hiyo iko in the process ya kuwa finalized. Mm-hmm. Ndio watu wafanyiwe training. Mm-hmm. Ipeani. Mm-hmm. Mambo ya shida ile ilikuwa mlango. Mm-hmm. Vile vile tukishirikiana na viongozi tukasukuma CS wetu, na tunashukuru hii serikali kwa sababu inatusikiza. Mm-hmm. Tukawekewa special unit wapi? Mlango. Mm-hmm. Sasa hii tunasukuma ya Dogogicha na tunajaribu kuomba police post sehemu nyingine inaitwa Corbes huko Kina na Eldera, kwa sababu pia hapo iko na shida ya insecurity. Mhm.
Hiyo yote ni juhudi tumeweza kufanya kwa sababu ya kushirikiana, kwa sababu ya kufanya kazi pamoja kama viongozi, mm-hmm. kwa sababu ya kuongea na sauti moja, mm-hmm. kwa sababu ya kutembeza agenda ile tuko nayo ambayo itafaidi watu wa Isiolo. Mm-hmm. Na hii haingefanyika wakati ile kabla ya sisi haingefanyika. Mm-hmm. Tukitoka hapo. Mm-hmm. Mambo ya peaceful coexistence ya jamii ambayo wanaishi Isiolo. Aha. Adesh vile unaelewa tulitoka kwa siasa ambaye ilitenganisha jamii. Mhm. Ikisemekana huyu ni wa jamii fulani na huyu ni wa jamii fulani na huyu wa jamii fulani, tukatengana, watu wakachukiana. Hiyo chuki paka saa hii imepungua ndio, lakini haijaisha kabisa. Mhm. Wakati tulifaulu tukapata viti. Mhm. Sisi wale tuko kwa viti saa hii. Mhm. One of the things yenye tulikubaliana kama viongozi, mm-hmm. ni kupunguza hiyo chuki ambaye ililetwa na ile siasa. Hakuna mtu akona makosa. Mm-hmm. Kila mtu alikuwa anatafuta namna ya kupata kura. Mm-hmm. But tulisema sisi kama viongozi tukichaguliwa, mm-hmm. tusiingie kwa mambo ya kuendelesha hiyo chuki. Mm-hmm. Hata wale wajatupigia kura, wacha tuone vile tutawaleta karibu. Mm-hmm. Ndio jamii ya Isiolo itengamane, ishikane, hiyo waone kama we are one. Mm-hmm. Sisi sio watu tofauti, ni vile tu siasa ilikuwa na cheche mbaya mbaya kidogo. Mm-hmm. Hiyo effort governor alikubaliana na sisi, tukajaribu kuleta hata wale walipiga kura upande ile nyingine wakuje kwa serikali, hata wale walishindana na sisi kama Governor Zoyo. Gavana wetu akaenda akafanya handshake. Hiyo yote ilikuwa deliberate effort ya kutuliza watu moyo yao iende chini, roho yao itulie. Mm-hmm. Because we are leaders, kesho tutaulizwa maswali na Mwenyezi Mungu. Mm-hmm. Na ile resources tunapewa ambaye tuna handle, si resources yenye inakuja na jina ya resources ya watu wote wa Isiolo. Mm-hmm. Na kama kiongozi, wewe kama kiongozi wa haki, unafaa kuhudumia kila jamii sawa. Mm-hmm. Na nashukuru kwa sababu gavana hiyo kitu iko kwa roho yake na iko kwa kichwa yake na imefanya kazi yetu wengine rahisi. Mm-hmm. Mimi wakati clan yangu ya Jima walifanya mkutano yao, mimi clan yangu ya Jima hata haikunipigia kura bila. Mm-hmm. Lakini wazee waliniapproach wakaniambia, sisi tunataka kufanya hii mkutano ku elect council of elders, tunaomba bila tu, jamii zingine pia inani approach inaniambia tunaomba support yako, usimame na sisi hata kama hatujawapigia kura wakati ile. Sasa Mwenyezi Mungu amewapea hii viti, nyinyi ni watoto wetu, wewe kwanza ni msichana yetu, hata kama hatukupatia kura, tafadhali utusupport kwa hii mambo. Nilikubali kwa sababu siku wanataka waone kama wao tumewatenga. Mhm. Nikaingia kuwa support. Mm-hmm. Wakati walitualika kwa mkutano yao tukaenda. Mm-hmm. Na kukuwa na agenda ingine. Mm-hmm. Ilikuwa tu kuonyesha watu wa Isiolo we are all one. Hata jamii ingine ikituita bado tungeenda hivo hivo. Mm-hmm. Juzi nilialikwa na jamii ya Somali, nilienda. Mm-hmm. Hata gavana alikuwa. Jamii ingine pia ikinialika hivo hivo tutaenda. Mm-hmm. Lakini wakati watu waliona jamii yenye mimi natoka wanakuja pamoja kuchagua officials. Mhm. Iko watu walitoa pesa kuwagonganisha. Mhm. Ni kawaida watu kuambiwa hii ofisi wacha tuchague a new office holder. Mhm. Hiyo ni kawaida kwa sababu kama wamekuja pamoja na agenda ilikuwa kubadilisha office holders. Mm-hmm. Kuna sababu ya watu kuchukiana ama kukosana. Mm-hmm. Lakini kuna wale walituma pesa, wakakaa mpapo, wakagonganisha watu, alafu wakaanza kusema, "Oh, unajua Mumina ndio analeta siasa ya Milo, siasa ya kabila." Mm-hmm. Mimi si yuko hapo. Mm-hmm. Mimi ni kuheshimu toa wazee niliheshimu. Mm-hmm. Na nikawapatia recognition. Kwa sababu
Ah, pia ni watu wa Isiolo, ni jamii wa Isiolo na they are stakeholders wa hii county. Mm-hmm. Lakini wengine waliona ni siasa ya 2027 tunacheza, sasa mm-hmm. watume pesa, watume watu, mm-hmm. watengarishe mm-hmm. jamii ama clan ambayo walikuwa naendelea vizuri pamoja. Mm-hmm. Wakahakikisha from ule president amechaguliwa kuna mwingine parallel, from ule secretary general amechaguliwa kuna mwingine parallel, ndio wasukume siasa ya chuki na hiyo watu parallel ya kando. Mm-hmm. Anyway, hiyo hapo tumetoka. Mm-hmm. But the agenda we have for Isiolo people tukiongozwa na governor yetu ni kuleta jamii pamoja na kuhakikisha next election atuendi vile tulienda last time. Uh-huh. Kwa sababu there is life after election. Mm-hmm. Tuko na watoto, tuko na mandugu, tuko na kina dada ambaye wanaishi hiyo county. Hatungetaka watembee hiyo town ama watembee kwa kijiji kama waongeleshani. Mm-hmm. It's not a good thing. Mm-hmm. It's a very shameful thing for any leader to oversee. Mm-hmm. Pande ya hiyo ni hivyo, hiyo ni mambo ya mm-hmm. ya kuleta watu pamoja. Hiyo ni mambo ya security na peaceful coexistence. Yeah. Tukuje sasa mambo ya connectivity, mm-hmm. mambo ya communication network. Mhm. Adesh, nilikuwa nataka ujue ya kwamba mhm mimi niko kwa committee ya ICT. Mhm. Na unajua ukiwa kwa committee ya bunge ya ICT, mhm you take advantage, unasukuma program ya serikali yote kwa kaunti yako ile imwaweza. Mhm. Sasa hii vile tunaongea Adesh, mm-hmm. ya mita mm-hmm. imemalizwa kujengwa. Mm-hmm. Na ya mita is one of the places ilikuwa na shida insecurity sana. Mm-hmm. Booster ya Safaricom imemalizwa, hiyo ni effort ambaye nilifanya. Booster imemalizwa. Mm-hmm. Na wale askari walitoroka hapo kwa sababu ya insecurity, wanajipanga kurudi kwa sababu saa hii kuna network. Mm-hmm. Baada ya hapo kuna telecommunication mast tumeomba Aba, mm-hmm. Garmara, mm-hmm. Komdurte, mm-hmm. Rapsu, mm-hmm. Barambate, mm-hmm. Boji, mm-hmm. na Iresaburu. Mm-hmm. Hiyo kazi yote imepangwa ni sasa kufanywa. Mm-hmm. Juzi uliona watu kutoka Communication Authority wakitembea akaunti yetu. Mm-hmm. Na wametaja hii sehemu yote nimekutajia. Mm-hmm. Hii zote ni mambo ambayo nimekuwa nikisukuma kwa komiti yangu. Nikahakikisha governor na MP pia wameandika barua. Mm-hmm. To support my position. Mm-hmm. Na sasa inaenda kufanyika. Na hii sehemu yote ukiangalia ni sehemu ambayo iko na shida ya security. Mm-hmm. So wakipata wakukua connected, wakue kwa network, mm. hiyo mambo ya insecurity pia inapungua. Mm-hmm. Tukitoka hapo bado under connectivity ni mambo ya power. Mm-hmm. Electricity. Mm-hmm. Kitu unajua kuna ile una sehemu inakuwa connected kwa national grid, kuna sehemu inakuwa connected kwa mini grid. Mm-hmm. So it is work in progress. Kuna sehemu ambaye tulipata, tuliuja tukakota imedropiwa kama Kongoa gavana wetu, tukaenda tuka put up a very strong case. Mm-hmm. Nikuambia hii sehemu irudishwe. Mm-hmm. Hiyo ni mambo ya connectivity. So mm-hmm. Adesh, hiyo ndo ile mambo kwa hiyo mbula. Mm-hmm. Hiyo 1 year and 6 or 7 months. Mm-hmm. Kwa hiyo nimekuwa kwa ofisi. Mm-hmm. Zingine on my own na zingine tukishirikiana na wale viongozi wanataka kufanya kazi, mm-hmm. inaweza kufanya. Aha. So hiyo ni on development. Yeah. Na pia Adesh, kuna moja nimesahau. Mm-hmm. Kwa sababu ya hii komiti ya ICT niko ndani, kuna mambo ya digital hub nimesukumana nayo. Mm-hmm. Digital hub ni hub ambayo itawekwa vijana wetu watakuja waingie, wa access computer, wa apply kazi, wafanye online business, itawekwa pale Huduma Center. Mm-hmm. Very soon. Mm-hmm. Hii yote ni mambo ambayo ita engage vijana wetu wasikuwe idle. Mm-hmm. Kwa sababu kila kitu sasa imeenda online. Sikuwa hata biashara watu wanafanya online. Yeah. Hata kazi watu wanafanya online. Mm-hmm. Kuna digital jobs. Mm-hmm. Kuna e-commerce. Mm-hmm. E-commerce ni
So hiyo digital hub ikiwekwa pale Huduma Center, mhm, itakuwa ina engage vijana wetu kwa hiyo mambo. Mhm. So hiyo ndio ile mambo ya development ambaye tunaweza kufanya. Mhm.